Wanachadema wenzangu, tumefika hapa tulipo. Watu wameteswa, watu wamenyanyaswa, watu wameonewa, watu wamedhulumiwa. Watu jinsi hivi mlivyopendeza namna hii, na watu jinsi walivyo na furaha leo kila mahali. Kuna watu wabaya sana kwenye nchi hii, walizuia hata msikutane, walizuia hata msitoe maoni. Watu wabaya sana, lakini tulifika hapo tulipofika kwa sababu ya kukosa misingi mizuri ya utawala kwenye nchi, na misingi yenyewe ni taratibu za kujiongoza ambayo ni katiba ya nchi inayotengeneza sheria za nchi. Matakataka na madudu yote yanayoendelea ni kwa sababu ya sheria hizo tulizonazo, ni kwa sababu ya katiba hiyo tulionayo, kwa sababu Chadema tayari tulikwisha kuanza madai ya katiba mpya, na kwa sababu katiba mpya haijapatikana mpaka sasa, ule moto wa madai ya katiba mpya sasa unakwenda kuwashwa. Na sisi baraza la vijana tutakuwa mstari wa mbele Mbeya na kanda ya Nyasa na nchi nzima kuhakikisha nchi yetu imepata misingi mipya ya kujitawala, tumepata katiba bora, katiba ya wananchi, ili tuwe na sheria nzuri, watu watendewe haki, watu wafurahi, nchi iwe na amani, watu wake wawe na umoja, wawe na mshikamano, na amani ya nchi ijengwe katika msingi wa haki na ijengwe katika utawala bora na utawala wa sheria. Sasa sisi Chadema kwa maana ya vijana na chama chetu kwa ujumla, Mbeya tutaongoza hayo mvuguvugu la mabadiliko, na kwa maana hiyo wana Mbeya, vijana wenzangu na wanachama wote kwa ujumla na wananchi wote kwa ujumla, sasa ile saa ya ukombozi imefika. Inaweza kuwa na maumivu, bahati nzuri mna uzoefu na maumivu. Tutaishinda mwaka huu mpaka kieleweke, katiba mpya ipatikane.